baada ya siku kuu za Pasaka ambazo Wakristo kote ulimwenguni wamesherekea kufufuka kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Basi jumuiya ya umoja wa vijana wa chama cha mapinduzi UVCCM wilaya ya Monduli nao wamefufuka. Mapema leo wameendelea na ziara yao ya kata kwa kata wilaya ya Monduli ambapo wakiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo ndugu Panieli Tutunyo wamefika katika kata ya Engaruka. Baada ya kufika katika kata hiyo amepitia na kukagua baadhi ya miradi inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo jengo la darasa katika shule ya Oldonyelengai na ujenzi wa zanati katika kata hiyo. Ndugu Paniel Tutunyo amewataka vijana wa UVCCM kuwa na maadili mema katika jamii kwa kuwaheshimu wakubwa na wadogo pamoja na viongozi wote katika jamii na kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Wako watu huko wanaandika andika mitandaoni Engaruka kuna vikundi hewa, naamini hakuna. Hakuna vikundi hewa. Na sisi hatufanyi kazi ya mitandaoni, tunafanya kazi site. Si ndio jamani? Ndio. Tunafanya kazi wapi? Site. Niwaase pia ndugu zangu. Tudumishe maadili ya Kitanzania. Sisi vijana tunaaminiwa sana na Chama cha Mapinduzi na serikali yetu. Mnaona walioko kwenye uongozi kwa sasa wengi ni vijana. Kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anawaamini sana vijana. Kwa hivyo amewekeza nguvu kubwa kwetu vijana, ana imani na sisi, tumuonyeshe imani hiyo kwa kufanya kazi mahali tulipo, kwa kuwajibika kwa nafasi zetu. Katika hatua nyingine amewataka vijana kuendelea kuunda vikundi vya ujasiriamali ili kupata mikopo ya 10% zinazotolewa na halmashauri ili kujiendeleza kiuchumi, huku akiwahasa kurudisha mikopo hiyo kwa wakati pindi watakapokopeshwa. Vikundi tuendelee kuvitengeneza ndugu zangu. Pamoja na kwamba Engaruka mevunja rekodi, mna vikundi 11 ya vijana, lakini bado uhitaji ni mkubwa. Naambiwa mpaka sasa Engaruka kuna vikundi 80. Sasa vikundi 80 na vimepata 11 peke yake. Na waomba msichoke kwenye kuunda vikundi. Endeleeni kuunda. Lakini tumekuwa tunapata changamoto ya urejeshwaji wa zile mikopo tunazochukua. Na waomba wale ambao mnachukua mrejeshe, kwa sababu mkirejesha mnapata nyinyi lakini pia wanapata na wengine pia. Kwa upande wake katibu wa jumuiya hiyo wilaya ya Monduli ndugu Nurdin Makamba ametumia jukwaa hilo kwa hasa vijana kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika maeneo yao ili kuleta chachu ya maendeleo kwa jamii ifikapo mwaka 2024-2025. Ndugu zangu, niwaambie sisi vijana sasa hivi ndio tumeshika hatamu ya uongozi. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, tunawahamasisha vijana gombeeni. Mmeshafika umri wa kugombea. Hakuna mtu mwenye miliki ya kijiji. Tunaomba ikifika wakati na sisi viongozi wenu tutakuwa pamoja na nyie. Sisi moye. Naye katibu hamasa jumuiya hiyo ndugu Alice Esoto ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ameupongeza uongozi wa kata ya Engaruka na serikali kuu kwa ujumla kwa utekelezaji wa miradi, huko akiwataka vijana wa UVCCM kusema na kupaza sauti kwa yale yanayotekelezwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Niipongeze uongozi wa kata ya Engaruka. Miradi ambayo tumeitembelea, tumeona miradi ya sanati pale na shule tumeitembelea. Kwanza tunampa hongera sana mheshimiwa diwani na uongozi wako na uongozi wa kata wote. Sasa naomba kwa vijana wetu tufanye kazi kwa sababu ni muda wetu. Kuna vikundi ambayo yametajwa mahali hapa ambayo tayari wamepokea, nadhani ni mwezi wa pili walipokea
fedha. Kwanza mjipigie makofi sana. Ninaomba vijana, semeni mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi inafanya. Semeni mazuri. Serikali inaacha mabilioni ya fedha hapa, lakini nyie vijana viongozi wa tawi mpaka kata hamsemei mazuri. Kwa nini? Basi naomba niwashauri vijana, msishiriki jambo lolote la furugu yoyote kwa kushawishiwa na kwenda kinyume na maadili ambayo sisi wana sisi tunajifunza. Viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi inawajia vijana sana. Hivi majuzi tu serikali imeongeza vijana mikopo. Lakini nendeni basi mkafanye vizuri kwenye kata. Tengenezeni miradi ambayo inaenda kutekelezeka ambayo italeta maslahi mapana mazuri. Awali akizungumza katibu wa UVCCM kata ndugu Thomas Lazaro amemwomba mwenyekiti wa jumuiya hiyo kufanikisha mradi wowote wa kiuchumi utakaowasaidia vijana kujiinua kiuchumi, huku wakipendekeza mradi wa mashine ya kusaga ili kujikimu kiuchumi. Mradi ambao sisi tulikuwa tuna wia tuweze tuwe nayo, tunaweza tuliwaza sana sana tupate hata mashine yale ile ya kusaga na kukoboa na kadhalika. Vitu miradi ni mingi. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, tukikuletea ombi kama hili, ninaomba utusikie na pia utushike mkono kwa hilo. Hata hivyo, mkutano huo umehudhuriwa na diwani wa kata hiyo ambaye ametolea maelezo baadhi ya changamoto zilizobainishwa na vijana ikiwemo mikopo ya halmashauri pamoja na changamoto ya maji. Katikati. Na ni vizuri pia mwenyekiti, umoja wa vijana, hebu zungumzeni pia ili wanavyofanya mambo haya za kutuhumu waandike vitu ambavyo vina ukweli ndani yake. Unaweza kuja kupiga watu. Mimi hapa kuna vikundi tu vimejipanga hapa. Wamepata mikopo ya kutosha. Isipokuwa shida nini? Vikundi vimekuwa vingi. Kwa mfano Engaruka tuna vikundi zaidi ya 80. Ni watu wangapi wao? Unaweza kukuta kikundi kimoja wako watu 30. Huwezi, hamna hela kuweza kuwapa watu wote fedha kwa wakati mmoja. Kidogo kinachopatikana tunashiriki. Unachukulia Engaruka vikundi viwili ama vitatu. Selela unachukuliwa, kata zote zinaguswa kwa vile ambavyo vinakizi vigezo. Lakini ukisema leo wanaomba wengi, ikitokea tu vingine havijapata, ndio wanaosimama na kutaka kuharibu wale hawa. Ni wasihi na niwaombe, twendeni polepole kwa utaratibu. Kiasi tunachopata wilayani kwa kila mara wanapogawa wilayani, naamini tutaendelea kugusa vikundi vyote. Haji, niseme tu kidogo. Sisi ndio tumejichelewesha. Tulitakiwa tuunde jumuiya ya watumiaji wa maji kata Engaruka. Mpango wa serikali kwa sasa nchi nzima ni kuunda jumuiya za maji wanaosimamia mradi ule wa maji. Lakini sisi mambo ya msingi Engaruka tukaingiza siasa. Tukaingiza migogoro. Mnakumbuka ile kikao hapa? Vijana morani walisimama. Walitukomalia kweli. Kwa nini mnaunda jumuiya? Tunaunda jumuiya kulingana na taratibu za serikali. Sisi Engaruka sio kisiwa. Lazima tufuate taratibu za nchi. Mimi ni kijana wa Monduli, Obedi Emmanuel, Monduli Online TV.